Tuana hizi. Tuko na mzee mzee hapo kofia. Kuna makofia. Shopping shopping jamani haya. Ndokuwa lockdown. Nipeleka kembe samaki. Eh. Shada 30. Oya huku kia kabisa. Taka rafiki yangu sana bana. Anakuja kuni support sana kwa program zangu. Anakuja na sasa alikuja. Bwana. Okay, asante. Najua pale kwenye shele. Shok shok.